Mashetani atani kesa nitaji pango Familia. Want to sign it? We want to ask the media for that. Thank you. You are honorable people, we appreciate it. Tafadhali, thank you. Na toka hapo hatuna utaratibu mwingi. Kila mtu akiona mwili ingia kwa gari lako na tuteremke mara moja. We promise you ya kwamba no more delay. Hey, tafadhali, thank you for the good messages. Thank you. Mr. Calvin, ni salama rohoni. Ebana,
Oh,
Jesus.
Thank you.